Sasa nani yule ananipigia tena? Hello. Mambo? Chiki nikuzaje huko wapi? Haunaisha duka? Hii huku chini ama huku juu? Naweza nikakuja. Sawa, kiasi tunakuja. Ni nini tena? Si nimekuambia nakuja. Ati nisikam? Kwa nini? Madhe amekufuata nyuma tena. Ai, sasa hii ni nini hadi? Sasa ndio hiyo shit nyingine ya madhe wengine. Sasa unatuma mtoto wako duka tena unamfuata nyuma. Si heri ungeenda wewe mwenyewe.